hata nimegundua kuna mama mwingine amekuwa hapo na dawa alikuwa anauza, ilikuwa nyuma ya mjumbe wa sehemu hii. Nikaona mama yule akaona mimi ni mtu mwili mwembamba, akanambia mheshimiwa, hii dawa unitafutia watu ya kununua, kama hako na kalamu hayaandiki vizuri itaanza kuandika vizuri. Mama huko hapa aikani kurufam, nitakuletea wateja wengi sana, wanunue hiyo dawa yako mpaka ikwishe. Tunataka kila mwanaume ambaye hako na kalamu, tunataka kalamu iandike kabisa sawasawa mpaka mwenyewe ambaye inasomeka vizuri. Jambo yangu ya pili, mimi nimefurahi kwa sababu vile tulikuwa tunatembea sehemu hii tukiambia Wabarakoi, tukiambia Waluya kwamba tutaunda serikali, kuna wengi ambao walituamini wakatupatia kura yao tukaunda serikali. Saa hii kijana yenu Musalia Mudavadi huyu ndiyo prime minister kwa serikali hii ya Kenya. Lakini wale wachache ambao kidogo hawakuwa wametuamini, na kwa vile saa hii serikali tumeiunda inaongozwa na William Ruto na Musalia akiwa waziri mkuu, sasa mwanze kutuamini na nyinyi wote mkuwe nyuma ya Musalia ili Musalia atupeleke mbele pamoja na Moses Wetangula. Jamii ambao umeishi mkoa wa Magharibi, tuko na warome wawili peke yao ambao walishikana na William Ruto wakafanya mkataba, si tu mkataba ya kugawana vyeo peke yao, lakini ilikuwa ni mkataba pia ya kuleta maendeleo katika sehemu hii yetu. Wale wanaume wawili ambao walitia mkataba kwa niaba ya jamii yote alikuwa ni huyu Musalia Mudavadi na mheshimiwa Moses Wetangula. Kwa hivyo kwa jamii yetu kama wawili walitia sahihi ya maendeleo na serikali, hao ndiyo wanafuata kwa niaba ya jamii yetu. Hata mwenda wazimu anatakana kukua nyuma yao, hatakani kuja ambaye anakuja kuwapinga. Kuna wanyama wengine ambao wanaitwa kongoni. Hawa wanyama ni kama wako na akili kuliko viongozi wengine. Hawa wanyama huwa wanatoka Kenya wanaenda Tanzania kutafuta malisho mzuri huko, na wanajua ndio wafike Tanzania mpaka waruke mlima Mara River, na wanajua ile Mara River iko na mamba inangojea kuwakula, iko na mawe ambayo itawakata miguu. Sasa hawa kongoni kwanza wanazaana, wanajaza kwanza, wanakuwa wengi, alafu wakifuata barabara wanatembelea pamoja na wanajishikana pamoja hivi ndio wakuwe na nguvu. Wakiruka juu ya mamba, mamba hawezi wakula, wanafuka ng'ambo ile ingine, wanakwenda kule mbele. Sisi viongozi wote wa mkoa wa Magharibi tuko nyuma ya Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kwa kuwapatia nguvu ili waendelee kufuatilia ile ambayo serikali yetu hii ilikuwa imetuahidi.